Kwa majina yangu ni Efali Mchelanga. Kwa majina yangu ni Efali Mchelanga. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Na hiyo siku ya Jumapili nilikuwa nimeenda chama. Sasa venye nilikuwa chama hata sikuwa na simu mahali pale. Na wakapigia jirani yangu, huyo jirani yangu alinitafuta paka kwa chama. Na venye alinipata kwa chama akaniambia, "Hebu shika hii simu uongee." Na venye niliongea, Doria aliniambia, "Rebecca ameungua vibaya sana na amepelekwa district." Na mimi nikakuja tu saa hii hata sikuka. Nikakuja na mkuu hata sikupata pikipiki kwa barabara. Nikatembea tu na mkuu kufika karibu Kinyora hapo, karibu Landi. Nikapata pikipiki, hiyo pikipiki kanileta. Kwenye nilifika hapa sikupata watoto hapa. Nikarudi watoto kumbe walikuwa kwa boma ya juu hapo. Na nikafika mahali pale nikawatafuta. Doria akaniambia, nikauliza watoto, hasa watoto wenye waliniona na wakaanza kulia. Nikaambia hao msilie. Ndio twende tushughulikie mama tuone fenye ataendelea. Na nikaongea na Doria kidogo. Nikaambia nipee simu kwa sababu siko na simu. Akanipea simu. Na mimi nikatoka nikauliza na Doria nani ameenda na Rebecca. Akaniambia ni mtu ya pikipiki tu alitoka sio wapi, akampepa. Na mwanaume mmoja akakaa nyuma yake. Hakuna mama yote mwenye alikuwa alienda naye. Na wakati alikuwa anaungua, Rebecca aliungulia hapa. Apenye aliungulia hapa hivi. Kwanza alitoka kanisani. Penye alitoka kanisa akakuja kufika kwa boma hapa. Akaambia watoto acha tufanye nini? Kwanza aliambia mtu ya pikipiki acha tu unishukisha hapa, leo roho yangu ni mbaya sana. Roho yangu nasikia iko na usito. Na akaambia mtu ya pikipiki nishukishe kwa barabara huko juu. Na si kawaida. Asna Doria akamuuliza, "Eh, na mbona leo wanatushukisha kwa barabara tunaenda na mguu?" Akamwambia, "Mimi leo roho yangu ni mbaya sana, yani nahisi tu vibaya." Na akakuja kufika kwa boma, akaambia watoto kwa sababu mvua iko inakuja, acha tutoe kwanza nini? Manguo nje. Yeye akatoa manguo ya kwanza akaitia mtoto kwa nyumba, huyo akachukua manguo akaweka. Akatoa ya pili pia akaitia mtoto. Huyo mtoto akaweka manguo. Pili pia akaitia mtoto. Huyo mtoto akaweka manguo. Alafu yeye akasanya mfuko ilikuwa hapo hivi ya kutandikia kuku. Akachukua hiyo mfuko na akatupa kwa hiyo nyumba ya kuku. Hasa venye alitupa hii mfuko hivi kwa nyumba, na huyo mtu kumbe alikuwa ready kwa hiyo nyumba, ameshakuja mapema akaingia kwa hiyo nyumba. Hasa venye alitupa hii mfuko, naona mwakie petroli. Na yeye naye akapenduka mbio akakimbia hivi. Venye alifika mahali fulani hapa akamwakia tena ya mkongo. Na anamfinyia, kuna nini ya hii ya kufinya hii. Kafinyia hiyo na huyo akaendelea kuungua. Hasa wakati aliungua akapiringika kwa nyasi hapa. Hiyo nyasi haikumuokoa. Akatoa sweta ile alikuwa nayo. Hasa wakati alitoa hii sweta, akatupa hii sweta hapo, ilikuwa na simu ndani ikaungua. Na huyo mchamaa tena akaruti akamuongezea petrol. Wakati aliongeza hiyo petrol, akawa anaita Doria nisaidie na blanketi. Doria akaenda kwa nyumba. Wakati alienda akaingia kwa nyumba na akatoa kwa nyumba mbio na panga akataka kukata mtoto. Sasa wakati alitaka kukata mtoto, hiyo mtoto akatoka mbio, akatoka nje ya gate na akafungua hiyo gate akawaacha wazi. Sasa ndio Rebecca akapata nafasi akaenda nje. Na venye alienda nje akasimama hapo hivi. Akawa anapika nduru, "Chameni mnisaidie na blanketi." Hakuna mtu yeyote alistuka na kumpea blanketi. Badala yake huyo mtu sasa akaenda kwa hiyo boma akaingia kwa ndisi fulani ikaapo hivi. Hiyo ndisi hata ilinasikia iliungua kidogo, lakini sichashuhudia. Haikaungua. Sasa hiyo mama akawa anaambia watoto wake huyu jirani hapa. Akawa anaambia watoto wake, "Chukueni maji mumwagie yeye." Na Rebecca amesimama. Na Doria alikuwa amepita boma ya juu aenda afungue gate. Akafungua hiyo gate na akaambia Joy, "Hebu ambia Rebecca akuje huku juu." Wakaita Rebecca. Rebecca sasa akakimbia na akaenda kujitupa kwa hiyo maji. Na mwenyewe tena akajitoa kwa hiyo maji. Afenya alijitoa kwa hiyo maji akasimama kando hapo. Akasimama kando mpaka akachoka tena akakaa chini. Na akanyorosha mguu hivi. Hasa venye alinyorosha mguu na kijana yeye boma. Wakachukua Masai sheet wakamfunga. Alafu kijana hapa chini akachukua pikipiki. Huyo kijana ndiye akakaa akachukua pikipiki yake akakosa mwenye anapeleka yeye. Wakaambia Doria enda. Doria akasema siendi. Siendi kwa sababu nikienda hakuna mwenye atakaa na watoto.
Na huye kijana ya boma akachukua akakaa nyuma ya Rebecca na wakaenda Kitale. Sasa mimi nikakuja nikafuata Rebecca Kitale. Kufika Kitale Rebecca anaumia sana. Alikuwa anachipikisha tu, anachipikisa, anachipikisa. Tukajaribu hata kuambia madaktari ya Kitale washukulikie Rebecca. Sielewi mtu alikuwa ameongea na hiyo watu ya district ama ilikuwa shida ni nini. Kaambia shika, wewe ndio sister ya huyu msichana. Kaambia yes. Akaniambia enda nunua hii dawa na hii na hii. Na nililete hii dawa hata wakushughulika kwa wepesi. Wakawache hii dawa walimtungia saa 4 ya usiku. Mpaka mimi nikakomba na district. Nikaambia jamani, nasi mkuje mshughulikie hii mkonjwa. Yaani sister yangu anaamka, analala. Anaamka, analala. Ananiambia nisaidie na maji ya kukunywa maji moto. Alikuwa anauliza tu maji, mimi nilikuwa nampea maji moto. Anakunywa hiyo maji, anatapika. Anakunywa, anatapika. Akaniambia nisaidie na maziwa. Nikakimbia huko nje nikanunua maziwa na nikachamshia kwa hoteli fulani hapo na nikaleta akaendelea kukunywa. Akakunywa hiyo maziwa na hakutapika. Akalala kwanza akapumzika. Sasa wakati alipumzika akaamka tena na akaniambia if nasikia kutapika. Na nikamshika akakaa chini. Na nikampea hiyo ndoo hivi akatapika. Akatapika na akaniambia wacha nilale. Hiyo dawa venye iliisha tena ya mkono nikarudi nikamwambia daktari na sio ukuje ushukulikie huyu akaniambia enda nunua hii dawa nyingine nikaenda nunua dawa nyingine ndogo kidogo hivi ya chupa mbili. Nikakuja tena nikaambia daktari nimefikisha hii dawa sawa. Sio ukuje umshukulikie akaniambia usikue na spidi. Usikue na spidi tena usitukombanishe. Sasa venye walisema hivyo mimi nikaambia kama hamtaki kushukulikia hii mgonjwa mtupe sisi transfer sisi tuko tunaenda wapi tumpike transfer. Kidogo kidogo sasa akakuja akachukua hiyo dawa na akamtungia. Mara ya kwanza alikuwa amemtungia banado. Ya pili akamtungia hiyo ndogo ndogo hizo ya chupa ndogo ndogo. Kidogo baba akapigia ndugu yangu Sabila. Sasa wakati alipigia Sabila Sabila akaambia baba ngovu ya moto mingi la yani kwa sababu ya petrol mingi la alimwakiwa. Cha Mungu amsaidie. Na Mungu pia amtie nguvu. Mahali alipo. Na mimi nalaumu sana watu hapo maeju hawa. Sasa jana wakati mimi nilikuja na pikipiki mpaka hapa hivi. Jina ni Joseph Cheptegei. Baba ya Rebecca, msichana yangu namba 2. Nafikiri huyu msichana alianza mbio yake akiwa primary. Na akaendelea mzuri. Akawa kiendelea na mbio yake. Akaingia kule Uganda. Akawa nakimbilia huko akisoma huko. Akaendelea mpaka akaoleka. Akaoleka kule Uganda. Kwa hivyo wakati sasa akiwa ameoleka kule Uganda mpaka akasaa watoto yake hawa wawili vile mnaona. Labda kuna kitu kidogo ambayo labda walikuwa kawaida ya boma. Huyu msichana akaona wacha nipata nafasi ili afanye training yake mzuri. Akarudi akakuja upande wa Kenya akifanya training yake akiwa anaenda Uganda. Yeye ni mwanariata ya Uganda. Kwa hivyo, wakati alikuwa huku, akakaa, akaona karama ya kukodesha nyumba, ikawa ni kale. Basi, akawa akitafuta, ndio akapata hii plot, akanunua point. Aliponunua akachenga, akapata huyu rafiki. Alipopata akakaa na yeye na si mzee yake. Si mzee yake ni rafiki yake. Mzee yake yako Uganda. Kwa hivyo vile alikaa mwezi wa pili ikatokea msose yao kidogo. Huyu mjamaa akataka kukata msichana. Msichana akakimbia akakata simu. Alipokata simu tukapeleka hiyo report kwa polisi. Wakati tulipeleka report kwa polisi au walipeleka hiyo maneno
walipalaka hiyo maneno pole pole, hawakupalaka kwa haraka. Sasa wakati maneno imeenda kwa polisi, huyu mchama akaanza kutaka kunyakua kitu ya msichana. Akaenda akaoa mke wake, akaleta hapa na vijana wawili. Msichana akiwa mahali pale, sasa huyu akakuja tukapikia polisi. Tukaenda tukaongea kwa polisi. Mimi nikaambia sasa msichana yangu tunaona iko hali hatari. Sasa kuanzia siku hiyo mambo yao sasa, msichana nikaambia msichana, sasa mimi naona huyu mtu imeharibika. Wacha huyu kijana ameoa hako na mke wake, wewe si mke wa huyu mjamaa. Wacha huyo mjamaa akae wapi? Akae na mke wake kwake. Kwa sababu kabla siku na kwake mahali walikuwa wanaishi, haikuwa hapa ndio walikuwa wanaishi. Waliishi hapa wakati amekutana na Rebeka, ndio wakakaa wakakuja kuishi pamoja na yeye hapa kwa urafiki. Kwa hivyo tukaendelea tukaongea, wakaambia wewe enda kaa wako huko, wacha Rebeka akae kwake. Mtoto akao sasa anaenda mazoezi yake. Basi kafika tena wakati mwingine, wakaleta wafijana wangapi, wawili, wakaletwa mpaka hapa, wakawacha vijana hao hapa. Na unajua watoto wenye waka hapa ni watoto wadogo, hao wasichana walikuwa watatu, ndio walikuwa anachunga mtata yake. Wameenda endanga training, anaenda mali wanaenda mbio, hao watoto peke yake ndio ikawa iko hapa. Nikawapikia hao polisi simu, kaambia sasa mbona huyu mjamaa analeta wafulana kwa poma ya msichana, kwa nini? Na wenye wako mahali pale ni wasichana, si wafulana. Sasa makosa ikitokea, lakini wa polisi wakaniambia na mwenye ameleta ni nani? Si ni mwenye poma, mimi naenda kutoa watu kwa poma wa mtu na ni mtu mwenyewe ndio ameleta. Nikaambia sasa maneno ikitokea ikiharibika, basi mimi nitatili na wewe. Kumbe msichana alipitia OCS, OCS akakuja akatoa hao vijana. Basi tukaendelea tukakaa. Ya tatu akakuja sasa rasmi na mke wake, yeye peke yake na mke wake. Watoto hawako hapa. Wakati wanaingia naingia hapa, basi aliongoja Jumapili pia watoto walikuwa wameenda kanisa. Wakati hao watoto wanakuja, basi wanaingia na mahali anakaa anakaa kwa huyu jirani. Hata juzi wakati walikuja walikaa hapa. Kuna wakati mimi nilikuwa tulikuwa kwa mkutano yetu kitalala, nikasema wache nikuje nione watoto. Nikakujia njia hiyo, nikakuta hapa hapo. Wakati aliniona kakimbia kujificha kwa nyumba. Mimi nikakuja hapa nikarudi. Kufika hapo nikakuta hata mzee hapo hakuna, ameenda. Hao wote wametoka, nikapata mama peke yake. Nikajaribu kumuuliza, kaenda kando kando paka mimi nikawacha nikatoka nikaenda. Si OCS, ni deputy OCS. Nikampikia huyo akasema mimi sitaki maneno yenu, mkitaka mwende nyinyi mtengeneze mambo yenu nyumbani, jamii ama waenda mbele. Mimi vile niliona hivyo, tukatoka moja kwa moja mpaka town. Tukapeleka kwa, tukaenda town kwa polisi. Tukaingia kwa polisi, tukaenda kwa OCPD. Basi huyu akatuambia twende tupate maskari hapa, tukakuja na maskari. Kumbe hiyo deputy OCS waliita yeye akakuja huko. Wakauliza, wakasema mimi sijui. Nikaambia asubuhi tuliongea na wewe, ukasema ukitaka enda mbele, niposa mimi nimekuja hapa. Basi wakauliza, mimi sijui maneno yake. Mtoto akatoa OP yenye tulipeleka hapo kuhusu mambo ya simu wakati walikuwa anataka kukata.
na akapuusa, hakufuatilia. Sasa hapo sasa tukataka kukuja na OCPD, akaitwa. Sisi tukakuja mpaka hapa, tukapata polisi hapa, tukakuja saa kama hii. Tukakuta mjamaa amepata simu, amepikiwa simu na huyo deputy, amefungua mlango na ameingia kwa nyumba, yeye yako na vifunguo. Wakati tulifika hapa, tukampata na mke wake. Mke wake amejifungia nyumba ya chini. Basi polisi wakaamsha yeye, wakatolewa yeye hapo. Basi wakaambia, mimi nikaambia sasa kitu iliyoko, kitu ya kwanza huyu mjamaa toe kofuli na kifunguo. Basi akaenda nyumba ya chini mahali alikuwa ameficha kofuli na kifunguo, na akatoa, tukatoa vitu, tukaenda kwa polisi. Ah, sisi tukasema sasa, kwa sababu maneno hii imefika hapa, wakaambia yeye yenda na kesho tukutana. Akasema mimi natolewa kwangu namna gani, na hakuwa naishi hapa, na alitoka kwao mali walikuwa naishi na mke wake, na wakakuja kwa boma ya msichana. Basi hapo sasa maskari wakaona hii maneno itaumana, yeye akafungwa ndani. Tukalala kesho yake, tukaenda tau, yeye akapelekwa huko, wakawekwa sel. Basi sasa wati yake alisimamia. Sasa hiyo kesi tulikuwa tunaendelea Ijumaa ilikuwa tarehe 20 na ilikuwa tarehe 30. Tukawa kule Kitale. Basi kwa hiyo maneno. Basi sasa kabla tukaenda huko, mtoto alikuja wakati walienda mbio wa Olympic. Wakati alikuja wakarudi Uganda kupeleka fiti yake yenye ilikuwa inatakana. Mjamaa akafuata mpaka Swam huko, kwenda kufika Swam akakata yeye mbele. Akaambia sasa kitu iliyoko, ukipata shida usinililie. Mtoto hakujibu, akanyamaza. Jumaa hiyo tarehe 30 tukaasilisha hiyo maneno. Akaambia maafisa kitu iliyoko, yeye amekataliwa. Ya pili akatai ya kwamba anyang'anye mtoto plot. Unaona? Anyang'anye mtoto nini? Plot. Na mali imetolewa huyu kijana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa chini, hakuwa na kitu. Sasa msichana wakati wamekuwa na yeye, akaona sasa furaha kwa sababu na kitu muhimu ambaye ilifanya sasa mpaka ilienda mpaka mtoto akaona, "Eh, huyu mtu hako anani nyonya tu na sioni faida." Mtoto akaanza kuyepesha fiti yake kwa sababu yeye alikuwa anataka yeye atawale, hawe yeye ndio upeana. Msichana akasema hapana, hii ni fiti yangu, mimi ninakupea. Sasa hapo ndio maneno ilitokea. Kaona sasa kwa sababu sasa huyu amekataa, kumbe walikuwa kwanza fiti ikikucha inaingia kwa mkono yake. Na wakati sasa hii msichana akaona aone faida, naona ajui pesa inaenda wapi, ndio mtoto anakata viti yake kuweka kifia yeye mwenyewe. Hapo sasa ndio maneno ikatokea. Musa tumewasiliana na wao, hata hao pia ndio walikuwa naongea na madaktari wa hospitali huko, ndio mtoto akaendelea kutibiwa. Kwa hivyo hawa tuko wote tuko pamoja na wao, na katika hali zote tutakuwa na wao mpaka tusike mtoto ya mtoto. Sasa mimi na nikiona kabisa ndani mtoto yangu akufe, serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria nzuri, mtoto huyu hangekufa kwa sababu iliwanyeshwa dalili kitambo. Sasa kama amekata simu mara ya kwanza, ya pili ndio huyu amefuata mtoto mpaka Uganda. Alifuata Uganda mara mbili, ya kwanza alifuata mpaka kwa kama usiku. Basi akarudi. Sasa ya pili ndio hii. Sasa ya tatu ndio hii amemaliza mtoto. Saa hii naomba kweli kabisa ifanyike,
kwa sababu ni uchungu, ni uchungu, uchungu kabisa. Nikaona sasa, si tuko na serikali kusaidia watu, na kuchunga mtu na fiti yake. Haya ndio mimi naomba, kwa sababu saa hii, nimechoka kwa sababu huyo ndio mtoto nilikuwa naona, ambaye ilikuwa inatusaidia. Kwa watoto, hata huyu msichana tata yake nyaka hapa, yeye ndiye alikuwa anasomesha akikaa na yeye. Sisi pia tukipungukiwa, basi tunakuja msaada kwake. Sasa haya msaada yote ndio hii imekwama. Naona sasa hata mimi watoto kuendelea sijui. Ndio nilikuwa naomba saiti serikali wafatilie na mtoto yangu apate haki. Nafikiri tangu tukiwa kwa hospitali tulikuwa tunaongea wote. Sasa siku hii ndio auwe mtoto walikuja Jumapili. Watoto walienda kanisa wamefunga hiyo geti yao. Kumbe walienda akakarukia nyuma huko. Posa akakuja akaingia kwa hiyo nyumba ya kuku nyinyi mliona. Mtoto wakati sasa wanatoka huko anafungua geti yao anakuja. Kaona mfua inakuja. Kusanya nguo yao, naambia huyo mdogo palaka hii kunini nguo yetu, tukiingia kwa ndani mfua ikinyesha, hakuna kitu inatusumbua nje. Basi, yeye akachukua mfuko kutupa kwa nyumba ya kuku. Kumbe mjamaa ako wapi? Ndani. Ndiposa sasa akatoka pale, akamwakia mtoto mafuta, mtoto kukeuka na mwakia nyuma, kibriti ndio hiyo, mtoto akaungua hivyo. Wakipiga duru. Lafu huyo msichana mdogo, tataka akaambia sasa, Dori kimbia letee brangeti na kufa. Mtoto kukimbia kwa nyumba, piga mtoto tiki na pandaka akacheka kata na panga. Mtoto sasa akachomoka akakimbia. Ndio tataka akakimbia naye akajiokolea kwa nyumba ya jirani huko juu. Akiwa tu moto inawaka na mnai. Kwa hivyo haya ndio mimi nasema, lakini ukweli, waje ukweli itendeke. Na kwa sasa hivi, mali ya mtoto yangu ichungwe, ploti yake na watoto yake.